Hi good people, how are you doing? Hope you're doing great. I'm Rachel. Welcome back to this YouTube channel, your number one YouTube channel for daily episode analysis, recaps and prediction. And our today's episode goes to Zari, episode 121, an episode that will be aired on Monday. Jana niliwa promise that hii episode nitawaletea mapema ndio weekend msiboeke. So guys, let's get into our today's video. Now, leo ndio siku Nina atakuwa anaenda pale kwa hospitali. Leo ndo ataambia kila mtu goodbye pale kwa mansion. Then aende na Luanda na Lola, then Dylan na Ashley na Linda wataachwa hapo kwa mansion because Nina aliambia Dylan asijaribu kuacha Frida peke yake kwa hiyo mansion simply because amini mtu yoyote except yeye. Now, going back to Susan's shop, Susan aliashua Bien that they're gonna be very financially stable. Wakiendelea kutia bidii kwa shop yao, they're gonna make a lot of money and soon hiyo giza yenye wanapitia soon itaisha, jua itawaka and all the darkness will be gone and they will start living a normal life. So the same day at night, very early in the morning, not at night, Susan aliamsha kina Isaac na Bien waende soko ndio wauze hizo manguo zenye walikuwa wametengeneza. Kumbuka now the team is big. Mliona Zual na babake walijoin the team simply because Susan alisema they have a lot of work to do. Na lazima watu wafanye kazi ndio wa earn money through the right ways, not blackmail, not stealing, not conning people. Lazima they have to eat from their own sweat, and I think that's a right decision that they made. So walienda soko at least ndio wapate kuuza, wapate kitu. Kumbuka Bien aliwaambia anahitaji pesa ya kupeleka Lola hospitali apate matibabu ndio wapate mtoto. So they have a lot of goals to achieve. Now, wakati ya kina Isaac na the rest walikuwa wanaenda sokoni, waliambia Susan na Rispa waacho hapo waendelee kumalizia manguo zenye zilikuwa zimebakia because walikuwa wamebakisha tu finishing. And baba Zuel pia kaenda kwa nyumba kukunywa kachai, unajua yeye ni mzae. So wakati Rispa aliachwa na Susan, they were talking about how they will organize a fashion show, watafute models just the way Lola did, because Susan ana hope that Lola will rise again and she will be having a fashion shop very soon, just the way alikuwa ameprosper the last time. Alikuwa na fashion shows, alikuwa na maduka, magari. She was super rich, but your wealth ilienda just within a twinkling of an eye. Your wealth yote ikapotea. So now they were planning how they will come up with shows and all that. But boom, Mr. Pamba and his group came. Do you know why they came? Simply because they believe that Rispa and Susan killed Kamal. And they did the worst. Imagine walichoma nyumba ya Susan, the shop. They burnt everything to ashes. Because the firefighters later came and said that they could not save anything. Walichoma kila kitu. Now, twende pale hospitali tuone Nina anaendelea aje. Wakati Nina alipelekwa pale hospitali, she was prepared for surgery, akanyolewa, and she had to sign the consent. You know, ukifanyiwa surgery, lazima usign consent ya kupea daktari ruhusa ya kukufanyia surgery. Ndio in case of anything ifanyike, daktari asikue blamed. Ikue like, oh, walimfanyia surgery na hakuwa amekubali. So you have to sign that consent. Kama we ni mtoto, your parents do sign that consent for you. So Nina in this case, yeye ndo alisign because yeye ndo alikuwa patient na ni mtu mkubwa. She signed that consent na pia akanyolewa, ready for the surgery. And all this time Luanda and Lola were there. Lola was praying for Nina ndio surgery yake iende poa, cause Lola hakuwa anataka kulose
only sister Nina. Even after what alimpitishia, now Lola is ready to support Nina and she doesn't want anything bad to happen to her. Same to Luanda. Now, after the fire outbreak, Bien and Isaac ndio walikuja wakasave Rispa na mamake. And they asked them, nani anaweza kuwa amefanya kitu wicked kama hii? Suzana akamwambia ni Pamba. Pamba alikuja hapa akisema sisi ndo tuliua Kamal. Na tukajaribu kumwambia sio sisi, but he was so stubborn mpaka akachoma kila kitu. He burnt everything in the shop. So, Suzana akaambia akina Isaac, huu mtu watu hawatatuacha. They are going to kill us. So, I don't know what we're gonna do because they are not going to stop. Kumbe Auntie bado hajapumzika, hajaacha revenge. Alienda akaungana na Pamba, akawaambia Susan na Rispa ndio waliua mtoto wake. So that's why Pamba alikuja akachoma nyumba ya shop ya kina Susan. Na hii time yote Mama Kamal alikuwa kwa gari. And they promised to deal with Linda and Rispa and Susan for killing Kamal. So now Pamba is finally back na ame team up na Mama Kamal. Wamalizana na nani? Na Susan na Rispa. Na mambo badilika. Do you know the same Pamba is the one who helped Lola and Bien escape? Ile time Luanda alikuwa anataka kuchukua Frida. And now they have become enemies simply because Kamal alikufa. Kamal alikuwa mtu wa Pamba cause yeye ndo alimsaidia kuingia pale kwa kampuni ya Mr. Dylan. Now that Kamal is not there, Kamal is dead, and now Pamba's relationship with Lola is not good cause wezi niambia kama Bien na Lola wanaweza side na Pamba after kuwachomea nyumba. And on the other side, Lola and Nina, they set their differences aside. Now wako kitu kimoja. You see how things work? Leo we are friends, tomorrow we are enemies. So nani hapa ataumia? Cause the way things are, sai Lola hazienda against Nina or Rispa because wako kitu kimoja. So the only person who is going to suffer here is Pamba. Because pale kwa kampuni ana backup ya Lola, hakuna backup ya Linda, na hakuna backup ya Kamal. All these people are gone. So Pamba ni yeye na timu yake. So from the look of things, I see Mr. Dylan getting back to his feet and getting the company back because Pamba is going to be powerless. And according to me, Pamba ni alikuwa ametuma Mama Salma na Salma wakuje kufrustrate Kenan, ndio Kenan aache Linda na ye Pamba achukue Linda. Na si unaona sasa kitumbua kishaingia mchanga. Hakuna vile anaweza penya cause Linda knows the truth. Back to the mansion, Dylan was very curious about Nina's situation at the hospital. Hata alikuwa anaambia Linda vile ni worse kungoja information ukiwa home. Yani you can imagine you have a patient who is at theater, you are not at the hospital. Una rely on information yenye utaambiwa na wenye wanangojea kutoka hospitali. Do you know how that one can feel? I tell you, it's so bad. Because kila time unakuanga umeangalia tu simu hivi. Ukipigiwa simu unasema, ni fulani ananipigia simu. Kwani kuna kitu mbaya imehappen? So it's better hata mwenye ako hospitali kuliko mwenye anangojea nyumbani. Because ule mwenye ako nyumbani ako like, oh my goodness, kunaweza kuwa kulienda hivi, au wamenyamaza hivyo, nini wamenyamazia? I'm calling them, they are not picking. You can imagine that kind of a situation. Hiyo ndio situation yenye Dylan alikuwa in. And akaambia Linda, surely
Imagine sahi Ashley anacheza na Frida huko upstairs in Frida's room. What if kitu mbaya ifanyikie Nina? Nitaambiaje Frida mamake kitu mbaya ilimfanyikia? Linda akamwambia, we relax my brother, everything is going to be okay, don't worry about anything. Wakiendelea na conversation yao, mlango ikabishwa, and guess who is at the door? Lily and Rhoda. So finally Lily has been released from the hospital. But one thing that I noticed, na pia nyinyi najua mli notice hiyo kitu, wakati Lily alianguka na akapelekwa hospitali, hatujaiona any of the Kabarage members or family member going to visit Lily and Rhoda at the hospital. Na Lily na Rhoda wamefanyia the Kabarages for the last over 20 years. Cause that kind of relationship is like a family. But now Lily anaanguka, anakuwa mgonjwa, they probably pay the bills and all that. But do you know, kwenda kuona mtu kwa hospitali, it means a lot. It means a lot, not just pumping money and leaving them in the hospital. So that is something I noticed. Unaweza fanyia mtu kazi for so many years, but they still don't see your value. At your worst moment, they are not ready to be with you. So Ashley ndo aliwafungulia. Then Lily akaambia Ashley anataka kuongea na Dylan before afanye anything. So alienda mahali Dylan na Linda walikuwa. Akawaambia, you know what guys, Koki pushed me down. It was not just an accident. Koki ni alini push. Na kila mtu akastuka. They were like, what? Koki pushed you? Yeah, akauliza. I'm just getting news. Kuna news zinaenea that Koki's father killed Koki, then akatoroka, akushikwa na polisi. Lily akawaambia, si ni ule tu aliataka kina Luanda pale kwa park, mwenye aliattack Koki akiwa hapa kwa mansion. That maniac, that psychopath, aliua Koki na akatoroka. Hapa script writer hakuwa fair na sisi viewers at all. Do you know what? Mimi hakuna siku yenye nilikuwa nimeongojea patiently kama ile siku ukweli about Koki utajulikana. Ile siku itajulikana that Koki alipush Lily na alitry kupoison Nina several time, akampea abortion pills ndio bole yake itoke. Nilikuwa nangojea Koki afukuzwe kwa mansion. In fact, I was ready to celebrate. Because I remember telling my son, because my son hates Koki so much, hiyo siku, hiyo episode, we'll just get a soda, tununue popcorns, tukule pole pole, tukiwatch Koki akifukuzwa kwa mansion because of our wickedness. But now, Koki was killed. Hatujui aliuawa aje, hatukuona akiteseka, because that part we wanted to see it. Nilikuwa nataka nione babake labda akimwekelea mangumi akimchapa mpaka anyooke, yani akufe. But anyway, hasha kufa and there's nothing we can do about it. So story ya Koki is done. And one thing I learned, despite that Nina amepitia, do you know Koki alijaribu kupea Nina dawa mara 2 mimba ya Nina itoke na ikutoka. What does that tell you? No weapon formed against Nina that will prosper. Because watu wenye wamekuwa wakiat Nina, they have been suffering seriously. They have been paying for their sins properly. Unaona sahi akina Lola, despite now wameamua kuchange, bado duka yao imechomwa and they have lost everything. They have suffered. They have suffered a lot. Despite Nina pia nakapitia, pia watu hawana amani. So, after Dylan kupokea habari za baba
Koki alipigia Lwanda simu. Kwanza akamuuliza ako aje na Nina anaendelea aje. Akamwambia Nina bado ako theater, anaendelea na surgery. Na ndio hii time kuna mtu alikuja akaambia Lwanda that kuna mtu ameinterfere na gari yake na alikuwa ameenda kuangalia nini imehappen. Dylan akaambia Lwanda via the phone that Koki ameuliwa na baba yake akaepa. So he should tread carefully because anajua next target ni yeye. Kumbe baba Koki alikuwa amejua Lwanda ako hospitali. Na time tu Dylan alikata simu after kumpea that information, alikuja na gun. Akaambia Lwanda aingie kwa hiyo gari, aliua mtoto wake. And now it's the day that he should pay for his sins. It's a very tough situation because Lwanda aliacha Lola hospitali, akamwambia anaenda kuangalia gari na Nina ako theater. Na amepata na huyu psychopath, akamwambia ingie kwa gari, akampeleka mpaka kwa forest. Amemshikia gani, akamwambia ingia kwa gari, drive mpaka kwa forest. Anataka kumuua. Lwanda akajaribu kumpegi. Please, mimi si kuwa mtoto wako. I'm telling you the truth. My son then was killed. And I know the pain of losing a kid. Look at me now. Just let me go. I have a daughter. My wife is pregnant. She's in the hospital. She's undergoing surgery. Please let me go. I did not kill your son. But you psychopath. Hakuwa anasikia chochote. Mwambie ulimuua na ulimuua. And you have to pay. Lazima ulipie. Just like Koki nishamalizana na yeye, wewe ndio next. Lazima ulipie. Yaani Lwanda alikuwa anakaa hivi. Anafikiria Frida. Anafikiria Nina akiwa theater. Akaokota mchanga. Akajaribu kubembeleza baba Koki. Akakataa. Akaamua kama mbaya. So alichota mchanga hivyo akamrushia kwa macho. Kapata hiki mzae akioni kitu. Kikajaribu kufiatua risasi, Lwanda akaondokea. Lwanda si alimweka, alimchapa. Akamchapa but hakumuua. Wakati alimake sure that haizi amka, akapigia polisi simu. Akawaambia kuna huyu msee mwenye mnatafuta cause alikuwa anatafutwa na polisi juu ya kuua Koki. Ameniattack akanileta kwa msitu. Sai ako hapa mkujie. Mimi naenda hospitali. My wife is undergoing surgery. If you need any information, just let me know. But for now nimemwacha kwa forest, mimi nimeenda hospitali ndio at least nijue how my wife is doing. Now, while Lwanda was away, pale kwa hospitali mambo ilichemka. Lola was there alone. Uko theater mambo ikaharibika. Nina ukapata blood haiwezi clot. Yaani alikuwa anatokwa na damu. Madaktari wakajaribu kuifunga haifungiki. Lola ako hapo hakuna mtu anampea information. She's so frustrated. Analia, anapiga nduru mpaka anaambiwa wewe msichana, this is an hospital. Stop shouting like a crazy woman. But Lola alikuwa anakapitia because she was worried about the system. Because madaktari walikuwa washamwambia already situation ya Nina ni critical. It's bad. So the doctor tried their best. Mpaka they said they should come up with another method because they were almost losing Nina. So wakati Lwanda alifika, alipata na bad news that Nina's condition is very worse, it's very critical. And they were like, are we going to lose her? What's gonna happen? And this time hakuna daktari hata alikuwa anaendelea ku-update because madaktari walikuwa wanapitana hapo. Ushaikuwa hospitali alafu kuna mgonjwa ako critical, ukaona vile madaktari wao wanakimbia, wako frustrated, they are giving you negative information, hawakupei hata hope, hata hawakubembelezi, wanakuambia ni kubaya, we might lose this patient. That was the situation. But the doctors came with an alternative method and they were able to stop the bleeding
and they managed to save Nina's life. If that's not good news. So wakakuja wakaambia Lwanda, Nina is good, the surgery was successful, although it's one of the most complicated and difficult surgery they have encountered in their entire career, and they were able to remove all the tumor. So wakaambiwa wanaweza ona Nina akiwa ICU, and that she will have to stay in the hospital for at least 3 good months, simply because the surgery was very complicated and the doctor has to monitor her to make sure that no complications that are going to occur. And hii time pia BN alikuwa amefika, akauliza Lola, kwani nini ilikuwa imehappen? Lola akamwambia madaktari vitu zenye walikuwa wananiambia, I was so mad. I thought I lose my sister. And they were all happy about Nina. So guys, that is the good news venye mtapata kwa episode ya Monday. Now, Susan alienda kutafuta mama Kamal after kuchomewa shop. Akaenda akamuuliza, "Surely, what are you doing? Unafikiria nini unafanya?" Kwanza alikuwa anataka kumchoma, but akamhurumia. Akamwambia, "Listen and listen carefully. Mimi na Rispa hatukufanya kitu yoyote. Hatukuua Kamal. So hizo drama zote utaacha. Simply because Skylar aliconfess yeye ndo aliua Kamal. Na akaepa akaenda abroad. So hii kitu ya kutu accuse, unatu attack. We are not responsible for Kamal's death. Skylar alimuua na akatoroka." Sijui kama mama Kamal ataamini hii kitu, simply because mama Kamal yeye ndo alikuwa number 1 kuforce Skylar na Kamal waoane. Even when the relationship was crumbling, she was there, simply because Skylar alikuwa ametoka kwa rich family. Alikuwa anataka Kamal awe mtoto wa Kisongo. That's why hakuwa anapenda Rispa, simply because Rispa alikuwa broke. She was from the ghetto. Hakuwa na kitu. Na hapa kaona ka slay queen Kenya kametoka kwa mansion kana mspoil, akasema sasa huyo ndo bibi ya Kamal sasa. This is the right girl for my son Kamal. Lazima tuomoke by fire by force. Mpaka alihamia kwa mansion. At least akae na daughter in law. Ndio Kamal ampende. Mpaka akamfundisha kukatakata nyanya, kazi za nyumba, eti wife material. I'm gonna teach you everything. But see what? The end results za mapenzi ya kulazimishwa.